Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia PowerPoint, na leo katika video hii kuna vitu viwili ambavyo nitakwenda kufahamisha ni namna gani ambavyo utaweza kuiweka object yako ikawa inaonekana juu ya object nyingine ama ikawa inaonekana chini ya object nyingine. Na nikiongelea hivyo namaanisha, ukiangalia slide yangu hapa, text box hii imefichwa na hii picha. Maana yake nini? Maana yake picha ipo juu ya hii text box. Hii text box haishii hapa tu, inasogea mpaka hapa ambapo arrow inaanzia. Kwa hiyo inatokea sometime kitu kama hicho, unakuwa unatengeneza object mbalimbali ama vitu mbalimbali katika slide yako vinakuwa vinapandiana vingine, na wakati mwingine kitu fulani kipo chini lakini unahitaji kiwe juu ya kitu fulani. Kwa kitu hicho ndicho ambacho tunakwenda kukifanya leo. Ukiangalia hapa text box yangu hii hapa ipo chini ya picha, na mimi nahitaji kuiweka ionekane full, iwe juu ya picha manake. Na hata ukiangalia arrow hii ya U imepita chini ya picha, na mimi nahitaji ipite juu ya picha kama hizi nyingine. So kuweza kufanya hivyo moja kwa moja, select hiyo object ambayo unahitaji kuipeleka juu ya object fulani ama kuipeleka chini. Kwa mfano mimi hii text box, na kama ulivyoona nilivyo-click tu kuiselect, na moja kwa moja inaonyesha box langu lilipoishia hili la text box, na limeingia ndani ya hii picha. Kwa tunahitaji sisi tuweze kuileta juu na picha iende chini. Uweze kufanya hivyo, baada ya kuselect object yako, utakuja katika tab ya format. Katika tab ya format utakuja huku pembeni katika hichi kipengele cha range, utakuta kuna bring forward, kuna send backward. Alafu kuna hizi triangle ambazo zimeelekea chini, ikimaanisha hapo kuna option nyingine ambazo zimefichwa. Ukiklik tayari unaletewa bring forward na bring to front. So utakuja utaklik hii bring to front, na maelezo yake na kuelezea hapa. Bring to front inaifanya ile selected object kuja juu ya other object. Kwa nikiklik bring to front, ukiangalia hii text box yangu hapa imekuja juu, na sasa hivi inaonekana vizuri na picha yangu imepelekwa chini ya hii text box yangu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuipeleka object fulani juu ya object fulani. Vile vile mfano hii arrow, na uwezo wa kuiselect arrow imeishia hapa, lakini hapa imejificha na hii picha. Picha ipo juu, arrow ipo chini. Kuweza kuileta juu kama kawaida, utaiselect arrow yako, utakuja katika tab ya format, utakuja katika bring forward, utaklik hapa katika hichi triangle, utakuja kuklik katika bring to front, na moja kwa moja itakuja juu ya zile object nyingine zote ambazo zipo hapo, na itaonekana hiyo object ambayo ulikuwa umeselect. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya, lakini pia una uwezo wa kuifanya ikaenda chini pia. Mfano nimeselect hii arrow yangu hapa, na kuja katika tabu yangu ya format, na kuja katika send backward, nita-click hapa katika hii triangle, na nita-click hapa katika send to backward. Maana yake hii arrow ambayo nimeichagua hapa, nimeiselect, imepelekwa chini ya object zote ambazo zipo juu yake. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya na kuweza kupeleka hizi object zako juu ama chini ya object nyingine. Kwa mfano hii text box nayo tuna uwezo wa kurudisha ikawa chini ya picha kwa kuiselect, na kuja katika tab ya format, ukaja katika send backward, ukaklik hapo, ukaletewa options mbili, ukaja kuchagua send to back. Lakini pia kuna hii send backward ambayo hii inakwambia hapa maelezo yake, send the selected object back one level so that it is hidden behind more objects. Umeona hii just unapeleka one level chini ya object fulani, lakini sana tunatumia hii send to back kwa kama unavyoona. So unaweza kuklik hii picha hapa moja kwa moja, ukaja katika format tab, ukaja katika bring forward ama bring to front, na ukiklik bring to front maana yake picha itakuja juu na zile object nyingine zote zitakuwa chini, kama hivi ambavyo unaona picha ipo juu, hizi arrow zote zimeingia ndani ya picha huko chini, maana yake hizi object hizi zipo chini. Na hata nikiklik object hii nikisogeza hapo, umeona inaingia chini ya picha kwa sababu picha ipo juu. Lakini kuweza kuipeleka picha chini na hizi object nyingine zikawa juu, select, njoo katika tab ya format, njoo katika send backward, click hapo katika hicho triangle kuliloelekea chini, click katika send to back.
na kama unavyoona picha imeanzwa chini kabisa, layer chini, na zinofuata ni layer hizi nyingine za text box na arrow. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusend picha yako ama object yako forward ama back katika PowerPoint application. So asante sana, endelea kufuatilia YouTube channel yangu. Kama una maoni yoyote unaweza kuweka katika sehemu ya comment. Tukutane katika video ambayo itafuata. Asante.